Leo tuna mkutano na waandishi wa habari ambao tumeuita umoja mkutano ama umoja press. Umoja press maana yake ni kwamba ni mkutano wa wanahabari ambao unawahusisha mashabiki wale maarufu, mashabiki wa Simba wenye mvuto, mashabiki wa Simba wenye influence kwa mashabiki wenzao. Wapo wengi wenye mvuto, wapo wengi wenye influence, wapo wengi ambao wakizungumza wanasikika, lakini tumechagua wachache baadhi yao kuja kuwakilisha wenzao, kuja kuzungumza na wenzao. Kubwa tunaelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25, mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Asec Mimosas. Na leo ni siku ya Jumanne, zimesalia takriban siku 4 pekee kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo kama Simba Sports Club tumeamua kuandaa mkutano huu mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapa fursa mashabiki wetu na wenyewe kuzungumza kuelekea katika mchezo huu. Mchezo huu ni mchezo ambao unahitaji zaidi mashabiki kuja kwa wingi uwanjani. Mchezo huu ni mchezo ambao tunataka kuendeleza utamaduni wetu wa kujaa kwa wingi uwanjani, kwa maana ya full house Benjamin Mkapa. Kwa kuwa tunahitaji full house Benjamin Mkapa, basi imetulazimu kuwachukua mashabiki kuja kuzungumza na mashabiki wenzao, kuambia kuhusiana na dhamira hii ya klabu ya kuwataka wao kuja uwanjani kwa wingi siku hiyo. Lakini dhamira nyingine ya pili ni kutambua mchango na kuthamini kazi kubwa ambayo inafanywa na hawa pamoja na mashabiki wote ambao wamekuwa kipigania Simba Sports Club. Hivi karibuni tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Sasa tuzo hii ni ya hawa na hawa wengine ambao wanawakilisha. Kwa hiyo kama klabu tumeamua kuandaa nafasi hii maalum kama kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini kwa kipekee kabisa kuwapa na wao platform rasmi ya klabu ya kuzungumza. Of course wanazungumza kila siku kwenye vyombo vya habari, lakini kwenye official platform haijawahi kufanyika. Na kwa kuwa ni mabalozi wetu ambao wanaipigania Simba usiku kucha mchana kucha, tukaamua basi wacha tuwape official platform waje waizungumzie Simba yao, waje wazungumze na mashabiki wenzao, waje wahamasishe mashabiki wenzao kuelekea katika mchezo huo. Na tumechukua mashabiki kutoka kona mbalimbali. Wapo mashabiki wenye influence, lakini wapo viongozi wa matawi kutoka matawi mbalimbali, wapo watu kutoka maeneo tofauti tofauti ambao kwa pamoja tunakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa umoja press. Kwa mimi lango lilikuwa ni kueleza tu dhamira ya jambo hili, lakini sasa twende tukamsikilize mmoja baada ya mwingine anatuambiaje kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 mwezi huu wa 11 saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa.